Tusome katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi. Lakini kama mtu hawatunzi watu wa jamaa yake, hasa wale wa nyumbani mwake, basi mtu huyo ameikana imani na ni mbaya zaidi kuliko mtu asiyeamini. Hawatunzi wa nyumbani mwako, lakini unaendelea kutangaza Yesu. Yesu. Kwani unasema ibada njema inaanzia nyumbani? Wewe ni muoga wa kuhubiria ukweli kwa sababu na nyumbani mwako kwenyewe umeharibu. Na nyumbani kwako wameharibika wote wameharibika. Wote wameharibika, utahubiria nini mtu? Utahubiria watu kanisani waache dhambi hadi kwako ndio vimejaa. Atakwambia nenda kuhubiria kwanza kule kwako. Nenda ubadilishe kwanza kwako. Kwako umeharibu, nenda kubadili huko. Nenda kabadili huko. Nyumba zenu zimeharibika, hauwatunzi wa nyumbani mwako kwanza. Hauwatunzi nyumbani mwako. Wewe Mkristo ambaye unaona wazo tu ni kutoa sadaka kanisani. Biliari wa nyumbani mwako nguo zao zimetoboka, zimechanika. Wewe unaenda kutoa sadaka. Mungu hataki hiyo. Mungu anatani moyo. Mungu anatani moyo. Wewe ni mbaya kuliko asiamini. Mtoto wako kule anakosa chakula unapeleka sadaka kanisani. Wewe ni mbaya kuliko asiamini na unaogopa kusema ukweli kwa sababu nyumbani mwako wewe ambaye unajiita pastori, wewe ambaye unajiita mwalimu wewe. Haubiri ukweli wa Kristo kwa sababu wewe nyumbani kwako pameharibika. Nyumbani mwako pameharibika, wala hakuna injili kule. Kule ndio kwenye inabidi uende kutazama. Ibada yako ianzie kwanza nyumbani mwenu huko. Nyumbani mwenu huko tengenezeni huko. Utaheshimika kwa picha kule nyumbani mwako kama kweli umeitengeneza vizuri. Hautakuja kuhubiria watu wokovu ili hadi kwako waokoke. Tengeneza nyumbani mwako pia. Wewe ni mbaya kuliko asiamini hata kama unamhubiri Kristo. Wewe ni mbaya kuliko asiamini. Kama utunzi kwanza nyumbani mwako, wewe ni mbaya kuliko asiamini. Wewe ni wa kuogopa wewe. Wewe ni wa kuogopa. Nendeni mtengeneze na nyumbani kwenu huko. Badilisheni nyumba zenu pia. Badilisheni huko tabia za wake zenu huko, wameharibika ovyo. Watoto wenu wameharibika ovyo. Waume zenu wameharibika ovyo. Mnajiita tu ninyi mnahubiri Yesu. Mnahubiri Yesu. Ni mikwaya. Mnahubiri ovyo. Hakuna chochote kinachobadilika. Mtaulizwa. Kazi gani mmeifanya? Nendeni mtengenezeni huko nyumbani kwenu nako. Wokovu halisi unakubadilisha tabia, yani akili, vyote inageuza, vyote inabadili vyote. Wokovu unakufanya uwe huru, uwe mtu ambaye uko huru. Na ndio maana kama wewe ni mchungaji, wewe kama ni pastor ambaye umetengeneza na nyumbani kwako, vyote vimetengenezeka, hata mahubiri yako yatakuwa clear. Yote yatakuwa yako wazi, wala hutaogopa kusema chochote. Utaongea wazi, wasikie wasisikie unasema. Watu watakuheshimu kwa wema utakaowatendea. Wema sio ile kuhubiria watu ambao wanataka kuyasikia, hapana. Wema ni kuhubiria ukweli, japo ni vigumu, lakini unaongea. Lakini unasema. Wanaweza wasikupende mwanzo, lakini mwisho wakaja kukupenda. Lakini unaweza ukawahubiria baraka, lakini wakakupenda mwanzo, mwisho wakakuchukia. Lakini ni heri uchukiwe kwa jina la Kristo. Uchukiwe kwa ajili ya jina la Kristo. Utukanwe kwa jina la Yesu Kristo. Ni heri kuliko kusifiwa na hakuna chochote ambacho unakihubiri. Kuliko kusifiwa na unahubiri utapeli. Kuliko kusifiwa na unahubiri uongo. Hadisi za uongo. Mnapenda sana hadisi nini wachungaji. Mnapenda sana hadisi nini viongozi. Mnapenda sana hadisi. Oh, Elia akachukua, akaenda, akapita, akazunguka. Waletee watu habari, wabadilike, wafanyeje ili wamsogelee Mungu, wafanyeje ili waishi sawasawa na sheria za Mungu, wafanyeje ili waishi sawasawa na njia ambazo Mungu anazitaka, wawe ndani ya njia hizo. Wahubirie watu habari ya kweli, wahubirie ukweli, watangazie ukweli, sema ukweli, kwa sababu maovu yao hayawaruhusu wasikie ukweli. Wewe wafungue masikio. Wewe sema ukweli, nena ukweli. Kadri mnavyonyamaza ndivyo unawaangamiza. Sema ukweli, timiza wajibu wako kama mhubiri wa habari njema. Timiza wajibu wako kama mhubiri wa habari njema. Okoa watu, badili watu. Badili watu, sema ukweli, hubiri ukweli, nena ukweli, ongea ukweli, na Mungu ataona kwamba kuna sababu zaidi ya kutumikisha wewe. Lakini kama bado unaongea tu, unasema tu, avireti mabadiliko yote, kanisa yako ni pagani, kanisa yako ni mizinifu, kanisa yako ni mivuta bangi, mivuta sigara, mikunywa pombe,
na mnazidi kujifariji, hata na kwenye safina na nyoka waliingia, sijui nani waliingia. Kwa hiyo mnajifariji na hadithi za uongo nyie. Ukovu halisi lazima ukuletee picha, lazima ukubadili, ukufanye kuwa mtu ambaye unashangaza kote unakokwenda. Unashangaza wakupende wasikupende, ni mtu ambaye unashangaza kwa maneno, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unamwakilisha Mungu, ni mtu ambaye anamwakilisha Mungu. Semeni ukweli, badilisheni hali zenu. Mungu anahitaji kubadili watu. Mungu anataka kuokoa watu, hataki kuangamiza watu. Mungu anataka kubadili watu. Maovu ya watu ndio anataka kulazimisha Mungu kuyaangamiza. Mungu hataki kuangamiza watu. Mungu anataka watu watubu. Mungu anataka watu wageuze njia zao mbaya, wamrudie yeye. Badilisheni tabia zenu. Mungu anawahitaji. Mungu anahitaji nafsi yako. Mungu anahitaji moyo wako. Mungu anahitaji umrudie ili akubadilishe. Akubadilishe maisha yako yawe tena na amani. Utoke kwenye magonjwa yako, utoke kwenye shida zako, utoke kwenye mateso yako, akurudishe kwenye furaha, akurudishe kwenye amani, akurudishe kwenye njia ambayo ni nzuri. Na dawa ni maombi. Dawa ya kweli ya kutoa nayo zina ndani yako ni maombi. Wewe mtu ambaye unasali. Mtu ambaye unasali, maana kwenye sala ndiko kuna vyote. Kwenye sala ndiko kuna connection ya wewe na Mungu. Kwenye sala ndiko kuna vyote. Mule kuna dawa, ibada, maombi na kazi. Fanya. Vitakusaidia sana hivyo. Ibada, maombi, kazi.